Haya ndo maneno yaliyozua mjadala kupitia nyimbo ya Nai wa Mitego ambayo imekuwa trend sana mtandaoni, pia na kuzua gumzo kubwa sana sana kutokana na Nai kuimba maneno ambayo sio katika nyimbo hiyo, na familia yake pia kwa jumla wameweza kufunguka. Twende tukaone maneno ambayo yametokea ama yamejitokeza katika nyimbo hiyo. Vesi ya kwanza kabisa ambayo ameimba Nai wa Mitego imeanza kusema kwamba nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu, mwamini Mungu wako nibaki na imani yangu, kwamba yeye Nai ana imani yake tofauti na sisi tunayemwamini Mungu wa Kristo na Waislamu tunayemwamini Mungu, Nai haamini kitu hicho. Lakini bado hajaishia hapo, akasema kama kweli kama kweli kuna mbingu basi nina njia yangu, kwamba siku ya kufa naye ana sehemu yake ya pakwenda ama ana sehemu yake ya kufufuliwa tofauti na sisi tunavyoamini kwamba siku ya kiyama tutakuwa pamoja na Mungu kutokiwa tuna enjoy. Okay, akaja verse 2 hapa ambaye ameimba verse number 2. Wenye roho mbaya ni wewe umewapa hela. Una makosa kibao lakini hatuwaoni jela. Kwenye kipengele cha chorus ameimba kwa msisitizo kwenye chorus hapa. Nasema hivi, Mungu upo wapi? Hivi Mungu upo wapi? Hivi Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Alafu kwenye verse number 3 anasema ninayemwabudu mimi sio mnayemwamini nyinyi. Najua tuko tofauti kuanzia imani mpaka dini. Verse number 4 amesema hivi, anayewapa pesa mashoga ni Mungu gani? Ninayemwamini mimi sio mnayemwamini nyinyi. Najua tuko tofauti kuanzia imani hadi dini, kwamba Nai anaabudu kitu chake tofauti na sisi tunayemwamini Mungu. Mwambia Mungu au umekula kona, shetani ame take over, yani au Mungu umekimbia, shetani umemwachia, yani dunia. Mungu hayupo, kuna shetani. Okay? Sasa ni jambo la kujiuliza mara mbili mbili, Nai wa Mitego kumwambia Mungu au umekula kona, shetani ame take over, kwamba Mungu amekimbia na amemwachia shetani dunia, ama shetani ndo mwenye mamlaka kwa sasa. Kupitia nyimbo hii imekuzua gumzo kubwa sana sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia mama yake Nai tumeona alifunguka kupitia video iliyopita, amefunguka sana na anaonyesha ameumizwa mpaka anadai kwamba wazazi wenye watoto wasanii wana changamoto sana, hususan yeye anapata tabu sana lakini huenda hata wengine fadhali huenda kwa wale wenye watoto ambao ni waigizaji wa movie, yani kwenye bongo movie. This is Jiriwas TV, make sure you subscribe kwenye Jiriwas TV kwa info mbalimbali. Usisahau kutucheck Facebook na Instagram kwa Jiriwas TV.